Marehemu mwanariadha Agnes Tirop alifariki kutokana na majeraha ya visu shingoni na kupigwa na kifaa butu kichwani. Haya ni kwa mujibu wa uchunguzi wa mpasuaji maiti wa serikali kwenye upasuaji uliofanyika katika makafani ya hospitali ya Iten hii leo. Tirop alipatikana akiwa ameuawa nyumbani kwake eneo la Iten na anatarajiwa kuzikwa Jumamosi hii nyumbani kwao, huku mshukiwa mkuu wa mauaji Ibrahim Rotich alikuwa mpenzi wake akiendelea kuzuiliwa, uchunguzi ukiendelea. Generally, the examination has shown injuries due to stabs and also injuries due to blunt force trauma. We have prepared a report and the report has been released to the team from DCI for further investigation. Lango ni kurudisha shukrani kwa serikali na pia madaktari na wakuu wa DCI kwa kusaidia kufanya postmortem kwa dada yangu. Nadhani haki itatendeka kwa msichana yangu.